Tunaenda shule kutafuta ndovu, lakini tunakosa do, so tuna act kama vifaru. Mimi ni mjinga, nilifanya nini nilienda high school nikapewa education yangu mbaru. Sai nimemea pembe, farangu amejam, amhoni niko na urazi. Naingia kwa sina na niambia wewe, akili yako iko na nini, I think ni vacuum. Na mimi nimemea pembe na muambia fuck you. Apparently, enda shule and all of a sudden, education ilikuwa kwa akili kanisade. I was happy, but now, narudi nyuma, ni kamso niko na napu, camping. Inje ya mbuo utanipata wase, na try kukamua ngombe aina maziwa. Angalia guys, nini na hapo, sijui kenye inaendelea. Wanasema maendeleo ya wanaume, yani mawe. Lakini wanajidai, affirmative action, tunataka reduction, tunataka sanctions, koma MP, wanajikuta ma VIP, lakini wanakuonga sick, infected na HIV. Mimi nienda ofisi zote na ma TV, nimetama kunaribu viatu, nataka kuvaa slipper. Alafu naenda naambia ujasoma una experience niga, namwambia mimi unataka niakikati kufunga, hapana, nataka kuakikati arunga, bana, nataka kuenda place neza influence wasee, si kama drugs. Nimetoka from riches to rags, psych. Sijai osa, mina kuonga nimesota, utanipata nikirelax. Siezi keep time, sina mbota. Minu ule msu utanipata niki ogopa watu wana act ni kama DJ. Life ina suck, maze kama BJ. Life ina leak shot kama CJ. I discuss things zene zina kufanya ujimisi, uthink deeper. Na foto kila time na Grim Reaper. Watu nakuanga na pesa kwa hii rate. Hawezi niweza, itabidi ni mem replace. Mi nikaa IDP, ukitry kuni displace, naenda kwa ile sekta anaendelea. Tulisoma, tukasoma, kaingia kampo, tukagoma.